kaka uko na mashtaka ya kujibu. Akiwa kurugenzi bana mwana utiaji. Hata siwezi ongelesha msichana mwingine dakika mbili, mshaanza kunipigia makelele. Hata siku hata nimetoka nimejua jina. Oh, mmenisuluku. Kwa nini uliniacha nikaka lonely senye Timo na Selo kwa mshikani? Hata huyo Timo tulikuwa na yeye. Huyo Timo tulikuwa tunaongelesha wasichana na yeye akatoka dakika tano. Timo alitoka tu dakika tano akaenda hapo kwa Sele akarudi tukaendelea na biashara yetu. Akaangukia kamera. Mimi wakati nakuja mbele mbona hiyo kamera ikuniangukia? Why? Mwanaume ni kujitetea. Sasa tuseme kamera ndio haikukuangukia. Kamera ikuniangukia. Wewe ulikuwa unafanya kazi yako. Yeah. Kamera inakuja wakati siko. Haya sawa basi. Mashtaka imejibiwa. Imejibiwa. Yeah. Kama tukurugenzi ni hatari. Nimeona hii Nairobi hata uwezi cheat na amani. Uwezi. Ah, wanakumbuka. Atakuja wajae kwa DM yangu akiniambia zile dhambi unafanya. Unafanya huko nje.